Kwa majina naitwa John Karisa Charo. Unazungumzaje mechi imekuwaje leo? Mechi imekuwa poa but kuna changamoto kibao sababu mapea wangu wengi hawakufika kwanza. Alafu hiyo time ambayo tunacheza na ile time tunachukua zoezi siko tofauti kabisa. Alafu wa jamaa sio rahisi sababu si mara ya kwanza kucheza nao, tulikuwa nao tayari kwenye ligi ya regional. Hao jamaa wametupa changamoto sana. Game ilikuwa tight lakini tumejitahidi. Tulikuwa tumempangana kivyo vyote. Tulikuwa tuwafungia hao jamaa kwa sababu kule kwao kuna wale wa tayari wenye wako. So tumengangana ili hao jamaa tuwafunge. Na unazungumziaje kipindi cha kwanza jamaa wamewalemea? Kipindi cha pili jamaa wamerudisha magoli. Kidogo warudishe zote. Shida ni midfielder. Midfielder wangu wametubwaga sana sababu walikuwa wakipanda na 100 instead of 150 wanarudi na 50. Sasa midfielder ndio ametupa changamoto. Wakawa jamaa wakawa na motisha ndio walikuwa wanang'ang'ana walipiza zile bao. Kwa hivyo midfielder wangu ndio walikuwa natubwaga. Katikati ya wiki mliweza kupoteza mechi, bila shaka ilikuwa Mombasa kama sijakosea. Inaonekana mechi nyingi za ugenini mmekuwa mkipoteza. Pengine changamoto iko wapi na pamoja na mechi za ugenini? Changamoto ma players zangu nikiwauliza sana sana wao wanasema ni marefarii. Marefarii kwanza tukienda Mombasa sana sana marefarii wao yani wako harsh kwetu sana. Kama hiyo game katikati ya wiki tulicheza na wale jamaa, although tulikuwa tuko less, tulipata red card, tulijitahidi lakini marefarii waling'ang'ana kivyo vyote ili wabebe wale jamaa. Sasa maplayer wenzangu wanavunjwa sana morana toka morali kwa vinyani marifari wanatuchezesha. Ndio unakuta game nyingine maplayer wengine hawataki kuenda sababu ni hiyo marifari wako hashi sana. Na ukiwauliza wanasema hii ni mara ya kwanza yetu kwa kwenye hii ligi simu tunaanza. Kwa hivyo tuendelea mpaka tutazoea ndio wanake wanatufinya. Okay, pengine wenzangu na swali kabla sijauliza maswali yangu ya mwisho. Tukimalizia pengine kwa yule shabiki wa Furunzi, shabiki ambaye anafuatilia mechi za mashinani, ungependa kumwahidi nini ama kumwambia nini? Kwa mashabiki naomba wasife moyo kwa sababu katika game kuna kushinda na kushindwa na kudraw. So game nyingine wakiona tumeluzi wasife moyo, sisi tunang'ang'ana. Although wanataka matokeo mazuri lakini pia waelewe because tukienda away sana sana wao ndo kuna changamoto. Kwa hivyo mashabiki wasivunjike moyo, waendelee kutusupport. Najua bila mashabiki hatuwezi. Sio tunahitaji motisha yao ndio pia sisi tung'ang'ane huko. Kwa hivyo mashabiki naomba wasife moyo, waendelee kutusupport.